Ni miaka 20 na kadhaa iliyopita, ndani ya mji huu wa Iringa, familia moja ya Mr. Mshana ilipata bahati ya kupata zawadi kutoka kwa Mungu, binti mmoja anayefahamika kama Rehema, mwana wa Mshana. Na bibie Rehema akakua kwa hekima na kimo, akawa binti mwema. Jamii ikampenda, wazazi wakampenda, huyu ndiye bibie Rehema. Ni mtoto ambaye toka kuzaliwa ni mtoto ambaye mwenye upendo na kila mtu. Ni mpole, si mwongeaji sana, lakini ni mtu anayependa kuwa jirani na watu wengine. Ni mtu anayependa wenzake, ni mtu mkarimu, ni mtu mwaminifu. Ni mtu ambaye anapenda usafi. Anajipenda. Anapenda vitu vizuri. Napenda mambo mazuri mazuri. Kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri. Ni mtu ambaye anapenda kusoma. Mtu anayependa kujisomea. Ni msomi, ni mwanangu ambaye amesoma moja kwa moja bila kusimama mahali mpaka alivyomaliza chuo kikuu. Lakini mtoto pia sifa yake ni kucheza. Ila kuna msemo unasema, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sio baya kupenda jambo, ila kuna wakati jambo linaweza likawa jambo. Na hili ni jambo lilimtokea bibi Rehema. Siku moja ni binti ambaye alikuwa anapenda sana mifugo, kuku, ng'ombe, mbuzi, mbwa. Sasa hapa nyumbani tulikuwa na viumbwa vidogo vidogo vingi, kama 8 au zaidi hivi. Akawa anapenda sana kucheza navyo. Hasa mimi nimekaa pembeni, akawa anacheza navyo, anaruka navyo, anacheza navyo hapa hapa nje eneo la jirani hapa. Sasa vikamzidi nguvu. Vikamdondosha. Vilivyomdondosha nikashangaa amedondoka, anaita mama, mama. Vikamvamia kabisa, nisike kuwepo, sijui ingekuwa. Lakini nikawa jirani nikamsaidia kuvitoa vile na kumnasua kwenye vile viumbwa. Vilikuwa vimemlalia kabisa hivi, sasa anafurukuta nyanyuke, anashindwa, anafurukuta. Kwa hiyo tukio hilo silisahau mpaka leo hii. Kwa majina anaitwa Rehema Robert Mshana. Ni mtoto wa 4 katika familia ya watoto wa 4 wa mzee Robert Charles Mshana. Nimezaliwa Iringa mjini. Elimu yangu ya msingi nilisoma shule ya Wesi. Nilipomaliza elimu yangu ya msingi nikajiunga na sekondari katika shule inaitwa Ruwa Secondary School. Nilipohitimu form 4 nikaendelea na advance, ilikuwa Moshi, shule inaitwa Shira Girls Secondary School. Baada hapo nikafanikiwa kuingia chuo, Chuo Kikuu cha Mlimani, Dar es Salaam. Hivi sasa ni mjasiriamali na biashara zangu ambazo naziendeleza. Hatimaye bibie akaingia sasa rasmi kwenye meli ya mapenzi. Na mambo yalikuwa hivi. Emi mapenzi, meli ya wapenda nao. Moyo mpamba bahari, manahodha mimi na wewe. Emi mapenzi, meli ya wapenda nao. Moyo mpamba bahari, manahodha mimi na wewe. Siku ya kwanza kukutana na mchumba wangu, nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa 3. Nilikuwa nimetoka na wifi yangu, tulikuwa tumeenda kula sehemu moja iko Posta Garden. Ndipo aliponiona akamwaagiza rafiki yake nini aombe namba yangu. Na mimi kipindi hicho nilikuwa na wifi yangu. Basi kumwangalia mkaka mwenyewe nikaona kaka handsome, kaka anaonekana ni mpole kwanza, mstaarabu na mambo mengi. Nikampa, na baada ya kumpa basi akanitafuta. Ilikuwa siku hiyo hiyo akanitafuta usiku wake, ndipo tulianza mahusiano.
Mtoto anapokuwa ni jambo zuri, ni jambo la hekima. Lakini ni heshima kubwa mtoto anaposema nimepata mwenzi wangu wa kuishi naye. Siku hiyo mimi nilikuwa niko chumbani nafanya usafi. Binti yangu akaingia chumbani, akakaa kwenye kochi, akaniambia mama, nimepata mwenzangu. Nikamwambia, "Eh?" Nikaacha kile nilichokuwa nafanya nikamsikiliza. "Umepata mwenzako?" "Eh, nimepata mwenzako. Nimepata mwenzangu." Nikamwambia, "Nashukuru. Ni mtu wa wapi?" Akaniambia, "Ni mtu wa Iringa." Nikamwambia, "Kwa hiyo ina maana umeamua ndio awe mwenza wako wa maisha?" Akaniambia, "Ndio." Nikamuuliza, "Wewe unampenda naye anakupenda lakini?" Akasema, "Wote tunapendana." Nikamwambia, "Mwanangu haina shida. Sasa kama hivyo kweli anakupenda, mimi tunahitaji tumuone hapa nyumbani. Aje kwa taratibu na mila zinazotambulika za Kiafrika." Akasema, "Sawa, yuko tayari." Na kweli wakapanga na tarehe, na hiyo tarehe kweli waliweza kufika na tukakamilisha taratibu zote za kimila. Namshukuru sana mwanangu kwa heshima alionipatia. Lakini raha ya ndege waruke wanaofanana, raha ya mwenzi umpate mwenye vigezo vinavyoendana na wewe. Hizi ni sifa tu za shemeji yetu mtarajiwa. Mume wangu mtarajiwa ni mpole sana, ni mchapa kazi, kazini anaheshimika sana kwa kufanya kazi kwa weledi. Pia ana huruma sana na watu, ni mtu ambaye anapenda kujali sana. Ana sifa nyingi sana, sio mgomvi, ni ana hekima zake na busara nyingi sana. Zaidi kuliko yote, mume wangu mtarajiwa ni handsome, ni gentleman kweli kweli. Nadhani pia hata shemeji yetu naye hakuwa mbali sana. Alipenda hobi hizi za bibie. Unajua bibie anapenda nini? Uenda mjomba linasa hapo. Napenda kuangalia movie, napenda kwa fun friends, pia napenda kusoma soma vitabu. Kingine ninachopenda kusikiza muziki. Ilivyo mtoto kwa wazazi ya kui, basi na mkata kwao huyo ni mtumwa. Pamoja na yote, bado kuna vitu bibie atavimisi home. Nyumbani nitamisi kwa karibu na mama. Nimezoea siku nyingi, miaka mingi imekuwa naye karibu. Kwa hiyo nitamisi upendo wake, jinsi ambavyo alikuwa ananipenda sana. Pia nitamisi kaka zangu, dada zangu, nilizoea kuwa nao karibu, lakini sasa sitakuwa nao karibu tena. Katika mambo ya kipekee, jambo kubwa ni mtu kujitoa kwa ajili ya wengine kama ilivyo kwa Yesu. Hebu tuambie sasa bibie, wewe unamwahidi nini shemeji yetu? Mume wangu mtarajiwa, ninakuahidi. Nitakupenda kwa moyo wangu wote, nitakujali sana, nitakuheshimu pamoja na ndugu zako. Utajutia kuwa na mimi maisha yako yote. Kuwa
kuadhimisha siku ya leo kutimia. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa jinsi walivyohangaika na mimi mpaka siku ya leo. Mungu awabariki sana. Nizipeleke kwa kamati yangu ya maandalizi ya shughuli hii. Wote walionisapoti kwa michango yao. Namuomba Mungu pale walipopunguza apazidishe maradufu. Pia vile napenda kuwashukuru wageni walikuwa wote. Naomba Mungu awazidishie pale mpopungukiwa, Mungu akapazidishe. Mambo haya mazuri na uhondo huu ulikuwa unaletwa kwako kutoka Kangwa Entertainment. Na mimi niliyekuwa nawakilisha si mwingine, nite MC Mfupi, MC anayezeka miguu, sura bado kijana, nite Masai aliyekimbia kutobolewa masikio. Yesu namalia ase, Mwenyezi Mungu akabarikiwe mura anaitwa Lema na familia yako na lindoa lako mukabarikiwe, mupate watoto wengi kama mchanga ya bahari, kila mwaka mulete hata katoto kamoja. Mwenyezi Mungu atabariki ninyi. Malaika akishuka mbinguni akasema tuna dhambi. Ukipewa kamati ya kukusanya rambi rambi. Naona ndoa safi. Beni po ana kitambi. Wanauliza Bilnasi amefuata nini kwa Nandi?